Kiongozi wa chama cha kisiasa cha Third Way Alliance Party hapa nchini Kenya na aliyekuwa akigombania kiti cha urais cha mwaka 2022 hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Ekuru Aukot, hatimaye amezungumzia kuhusu mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya serikali ya Kenya Kwanza na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Na anasema ya kwamba haya mazungumzo hayana maana kabisa na ni ya kupoteza muda, kwa sababu William Samoei Ruto alishinda kura za mwaka 2022. Kwa hivyo awachane na mambo ya kujihusisha na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Na ametuma ujumbe kwake rais wa nchi Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, akimuuliza kwani yeye haamini kama alishinda kura za urais za mwaka 2022 ndiposa aanze kuingia kwenye mazungumzo na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Na Ekuru sasa anasema huu ni kupoteza tu muda. Yeye pamoja na kinara wa Azimio la Umoja bwana Raila Amolo Odinga walishindwa kwenye kura za uchaguzi wa rais za mwaka 2022. Na kwa hivyo kama William Samoei Ruto basi alishinda kwa njia ambayo ni halali, hana haki kabisa na hana shughuli kujihusisha kwenye mazungumzo na chama cha upinzani, kwa sababu kama yeye ndio rais basi ako na nguvu na mamlaka yote, na hakuna kitu chochote ambacho sasa kinaweza kumsimamisha ili asiendelee na uongozi wake wa urais hapa nchini Kenya. Na anamuomba William Samoei Ruto awachane na mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati yake na chama cha upinzani cha Raila Amolo Odinga, kwa sababu hayana maana kabisa.